Imamul Bukhari amekata kupewa sifa ambazo si zake, akasema la taturuni kama atrat an-nasara ibn Maryam, msini sifu sifu sana kupindukia. Mimbari ya veterinari ni katika mimbari chache Tanzania inayojua hadhi na heshima ya mtukufu wa daraja raisi wa manabii na mitume Mtume Muhammad. Na kumwita mtu wahabi ni makosa makubwa kabisa kisheria. Na kumwita mtu wahabi ni makosa makubwa kabisa kisheria, kwa sababu ni jina katika majina ya Allah. Na si kweli kwamba Mtume Muhammad alikuwepo kabla ya dunia kuumbwa. Adam alipopulizwa roho akafungua macho akaona la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni ahadithi zilizo maudhui, na huko si kumpenda mtume bali ni kumpoza, kumponza Mtume Muhammad. Mimi nimeuliza na naendelea kuuliza. Maneno haya ni mazuri. Yanapatikana kitabu gani? Kwa sababu hii dini sisi tumeipokea kwa mashehe. Wale mashehe sio wamekufa hawapo. Dini hii mimi palipo naiendesha, alafu na mimi nakufa. Mwingine ajaye naye anaendesha naye anakufa na yeye. Mwingine tunapokelezana kama vile vijiti. Maneno haya yapo kitabu gani? Thank you.
wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منا وإياكم من النار ومن يضلل فلا هادي له Thank you.
ومن يضلل فلا هادي له. وخير الهدي هدي محمد وخير الهدي هدي محمد وخير الهدي هدي محمد وخير الهدي هدي محمد
wa khayra al-hadiyyi hadiyyu. وخير الهدي هدي وخير الهدي هدي وخير الهدي هدي وخير الهدي هدي وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة في الدين في الدين وكل محدثة في الدين بدعة وكل محدثة في الدين بدعة
أعاذنا الله منا وإياكم من النار، أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. tunaojiita ni wapenzi wa mtume, ushaqu nabi ndio wanavyojiita wapenzi wa mtume. Tunaojiita ni wapenzi wa mtume, ushaqu nabi ndio wanavyojiita wapenzi wa mtume. Ndio wanavyojiita wapenzi wa mtume. Tunaojiita ni wapenzi wa mtume, ushaqu nabi ndio wanavyojiita wapenzi wa mtume. Thank you.
lakini khutba ya leo inasema hal yajuzu madhu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, je inajuzu kumsifu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Nataka upate kunielewa, nataka uniazime fikra zako, mawazo yako, ubongo wako, moyo wako, upate kuwa sambamba nami. Kwanza kabisa, kabla ya kuzitoa hizo sifa 40, kwanza tuulize, kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, inafaa kumsifu mtume Muhammad? Aljawab, na hii ni kwa mujibu wa ulamau ahli sunna wal jamaa, wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Aljawabu, naam, yajuzu madhu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam bisharti an yakuna hadha al-madhu madhan masnunan mashru'a. Jawabu ni kwamba naam. Na kwa nini isifae kumsifu mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kumsifu mtume Muhammad kunafaa na inafaa, lakini kwa sharti sifa hizo ziwe sifa zinazokwenda sambamba na kitabu cha Allah na sunna zake yeye mwenyewe sallallahu alayhi wa sallam. Jawabu ni kwamba naam. Na kwa nini isifae kumsifu mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kumsifu mtume Muhammad kunafaa na inafaa. Lakini kwa sharti sifa hizo ziwe sifa zinazokwenda sambamba na kitabu cha Allah na sunna zake yeye mwenyewe sallallahu alayhi wa sallam. Ziwe sifa zilizo thibiti, ziwe sifa zinazokubalika, ziwe sifa za kisheria kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay kama jaa anillahi wa an rasulillahi. Sifa hizo ziwe kama ilivyokuja kwa Allah, kutoka kwa Allah na kutoka kwa mwenyewe mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hizi ni sharti katika kumsifu mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. أن يكون هذا المدح مدحا لا شرك فيه ولا غلو. سفهزو ندانيك كسيوامو نشركي نغلو كفوكا مباكا هادي كوبلكيا كومبا بونامتومي محمد صلى الله عليه وسلم سفا أمبازو هانازو نهاوزي كوانازو نسفا أوتوماتيكال نزامونيوي مؤمبا الذي رفع السماء بلا عمد.
المدح مدحا لا شرك فيه ولا غلو. Sifa hizo ndani yake kusiwemo na shirki na ghulu kuvuka mipaka. Na ndio maana kwa kugundua hilo katika sahihu al-Bukhari amekataa kupewa sifa ambazo si zake, akasema la tatruni kama atratin nasara ibn maryam, msini sifu sana kupindukia kuvuka mipaka kama walivyo msifu sana manasara Isa hadi kuvuka mipaka. Walimpenda Nabii Isa wakamuita ni nabii, wakamuita mtume, wakaenda wakamwita huyu bwana ni mtoto wa Mungu bwana. Baba yake yuko wapi? Wakasema hata ndio Mungu mwenyewe. Nami msinisifu, msivuke mipaka katika kunisifu kama manasara walivyovuka mipaka katika kumsifu Nabii Isa alayhi salam. Akasema la tatruni, akasema la tatruni kama atratin nasara ibn maryam. Akasema la tatruni. Akasema la tatruni, akasema la tatruni. Akasema la tatruni.
يكون هذا المدح مدحا لا شرك فيه ولا غلو. Sifa hizo ndani yake kusiwemo na shirki na ghulu kuvuka mipaka na ghulu kuvuka mipaka na ghulu kuvuka mipaka. Thank you.
sifa zote ambazo tunazozieleza, lakini hatupaswi kumpa sifa hata kidogo ambayo si ya kwake, na kwa masikitiko sifa yenyewe ikawa ni ya Allah jalla fi'ula. Sifa zote ambazo tunazozieleza, lakini hatupaswi kumpa sifa hata kidogo ambayo si ya kwake, na kwa masikitiko sifa yenyewe ikawa ni ya Allah jalla fi'ula. Thank you.
sifa hizo ndani yake kusiwemo na shirki na ghulu kuvuka mipaka, na ghulu kuvuka mipaka.
amma anasifahu bisifati rabb, amma tukimsifu mtume Muhammad kwa sifa ambazo ni za Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, wa bi annahu sallallahu alayhi wa sallam ya'lamu al-ghaiba, na kama vile tunavyosikia ya kuwa mtume Muhammad miongoni mwa sifa zake anajua hadi mambo ya ghaibu, jambo ambalo si kweli hata kidogo. Na siye mie mwenye kuthubutu kusema hilo, nitawarejesha katika kitabu kitakatifu, kitabu nambari moja duniani kisichokuwa na shaka ndani yake, dhalika alkitabu la raiba fi, Qur'ani tukufu. Inakataa, na mtume mwenyewe anakataa, hajui hata si ya kesho, hata ya dakika tano mbele. Na kama vile tunavyosikia ya kuwa mtume Muhammad miongoni mwa sifa zake anajua hadi mambo ya ghaibu, jambo ambalo si kweli hata kidogo, jambo ambalo si kweli hata kidogo. Hajui hata si ya kesho, hata ya dakika tano mbele. Hata ya dakika tano mbele. Thank you.
hata si ya kesho, hata ya dakika tano mbele. Hata ya dakika tano mbele. Thank you.